Asante, hii ni tarehe 27 Jumamosi ya asubuhi kabisa ambapo ni siku ya sheria Tanzania. Hapa ni mkoa wa Kigoma magharibi mwa Tanzania, na hawa ni wana Kigoma wakiadhimisha siku hii hapa katika mahakama, ni mahakama kuu ya Tanzania kanda ya Kigoma. Tayari mamia ya wana Kigoma kiongozwa na mkuu wa wilaya ya Kigoma huyo unayemwona hapo, lakini pia vikundi mbalimbali vya hamasa, vya jogging vimejumuika kwa pamoja hasa kuadhimisha siku ya sheria katika nchi yetu ya Tanzania. Kama unavyotazama hapa mtazamaji, ni vikundi mbalimbali vya jogging kutoka mkoa huu wa Kigoma pamoja na wilaya hii ya Kigoma.